wasichana wa Afrika wenye usemanga wao hawawezi oleka na Waafrika wenzao. All you want is white man. Which is okay because tuko in a free world. You can have your own choices. I can have my choice. Kwanza Kenya is a free. Africa is a free countries, Africa zote ni free countries, okay? Si kama huko miuku kwenye niko sahi wa Arabuni Saudi Arabia, you must olekana Mwarabu mwenzako, no. Sisi tuko na freedom. And that's why unaonanga wasichana wengi, young girls, munakimbililia wazungu waze. You know why? Some of you think that hawa watu ndo wanajua kupenda, hawa watu ndo wanajua kutreat wanawake vizuri, watakusupport financially, your life will be better, you'll become wealthy and all that. But guys, have you seen these pictures circulating kwa mitandao? This girl alifanyishwa harusi, hata nywele haikuingizwa kichana. Not only that, hata ka makeup, you know, sometimes you can do a simple makeup. Simple natural makeup, unaweza fanya during your wedding. All it's okay, fanya wedding, even mimi if I will do wedding, my wedding today, nitafanya naturally face. My face will be natural with Vaseline na lip gloss. Lips tuto nitaeka lip gloss zina shine, zisikauke. Sawa, but my hair nitafanya. But huyu dema anaenda kufanya wedding with this billionaire. Mzungu, muguka. But huyu dema alifanyishwa wedding. Hakifanana chokora. And people naona wakisheka. Oh, wataenjoy sti, wazipo wanapenda hivyo. You guys, can you... Wakati unaomba Mungu kitu, be specific, elezea Mungu. Mungu anajua kila kitu unataka. But sometimes Mungu anatakanga utaje hiyo kitu na neno lake. Taja hiyo kitu na jina yake. God, nataka gari. Taja unataka gari gani. Because Mungu anaweza kupea gari. Hata mkokoteni ni gari. Iko na miguu. Anaweza kupea. Taja ni gari. Pikipiki ni gari. Tuktuk ni gari. Taja ambia Mungu nataka gari gani. If you want Nissan, you want Toyota, you want Mercedes, taja ambia Mungu nataka kitu fulani. Hivyo ndo Mungu taka. Anajua chenye unataka deep down your heart, anajua. But sometimes inawanga vizuri kuitaja na mdomo wako. So wakati unaenda kupiga magoti wambie Mungu nataka mzungu. Kindly, elezea Mungu vizuri unataka mzungu haina gani. Some of you, munaendanga kukua slave. Tofauti yangu mimi na wewe, mimi nafanya kazi wa Arabuni ya mahousemate. But tofauti yangu mimi na wewe ni ati mimi ni made nalipwa. Mimi ni made natritiwa vizuri. My rights kama mate ziko respected. But wewe unaenda kukua made mwenye alipwi, made mwenye haishimiwi, made mwenye hata ana human rights, like made mwenye ni made slave. That's the difference between me and you. Ukitafuta mzungu sama wewe unaenda kukua maslave. Do you know why? Because this wazungu, wakizeeka kuna some age, not only wazungu, even uko kwenye niko, kuna rika enyo wanafikanga, hawa watu uzeeka sana, but the white people uzeeka haraka sana. Mimi, for example, mimi shoshu yangu anaelekea, I think 90 or 100 years, shoshu yangu ako very strong, anatembea, anaizaenda ata paduka, shoshu yangu anaenda church, shoshu yangu anajiogesha, shoshu yangu ako very strong. But ikifika ni huku, mtu ashafikisha 70 years, huyu amezeeka, huyo ni pampas. Yani amezeeka, completely amezeeka kabisa. Hivyo ndo inawape nyingi na hawa white people. Mzungu akifikisha 60-70 years, huwa wanatolewa kwa boma, wanapelewa kwama kwa... Nitangwa sijui aje, hizo nyumba za kuenda kuwekwa watu wazee. Sawa, huko wao wanaandikiwa manas kwa kuwalinda. Na kama mzungu hataki kuenda kuandikiwa manas, akipewa retirement benefits zake, anachukuanga visa anakuja either Kenya ama any country in Africa, anakuja kuoa. Akikuja kuoa, ukiwa kwenu kama Kenya atakuonyesha love. But deep down, hataki love, anataka nani? Anataka someone to care for him. Ukikuja huku na yeye, ndo utarealize wow. Kumbu walikuwa nataka maid. That person utakuwa na mchange diaper. That person utakuwa na muongesha. That person utakuwa na muangalia kama mtoto. That person, na if you make a mistake, anaweza kushtaki, because ni mzee, anaweza kushtaki. Anaweza kushtaki, you are trying to abuse. And let me tell you, ukifika hizi inji zingine, Kenya ndiko ati polisi wanachunguza vitu hivi. Ukifika kama ni USA, ukifika kama ni wapi, mugu kama mshushu aseme, huyo amenipiga, with or without evidence, my friend, umepiga huyo mtu, trust me.
because they believe watu wazee kama watoto. In Kenya, in Africa, wazee wazeeki haraka. So if Muguka atasema huyu mtu amenichapa, investigation itafanywa, but huku hawafanyi. Huyu amenipiga. Aulizo huyu ni nani? Aseme, this is my caregiver. This is my nani, amenipiga. Utaundwa, utafungwa, utajipata umekuwa deported. So hivyo ndo hawa wasichana mkipelekwa huku ugenini mnakuja kufanyiwa. Imagine mtu anakuja kwenu anakuhoa nywele kifanana hivi. Just because you are wishing to yani uko your wishes that za kuoa mzungu ziko very high. Unaolewa na mtu kifanana hivi. If someone atakufanyisha wedding ukifanana hivi guys. Imagine venye utafanana ukianza kuishi na yeye. No. Alitaka mtu wako naturally. Why can't you cut your hair? Make it short. Comb it. Make it like afro. Do something. But mtu anakufanyisha arusi, muna exchange vows, nywele ikifanana ya mwenda wazimu. Trust you me. Wenda wazimu real, itakushika kwa hiyo marriage. Tulikolonizewa, for God's sake, kwa Afrika tulikolonizewa kwa hizi mainji zetu na hizi mangunia wazungu. They colonized us, wakatutesa, wakatutesa mababu zetu, sijui wakatocha our grandfathers, our grandmothers, they tortured our ancestors. Alafu za wewe uko hapo, unajipeleka kwa ukoloni, you are going there, colonize me, colonize me, colonize. It's like, kwenda kuoleka, you are exchanging vows with someone to colonize you and your life. Mukwe wise. Wakati unatafuta marriage, don't be like mujinga. Usikuwa kama ka idiot because you're very desperate. Tunatafuta kuolewa na muguka, muzungu. Don't be that desperate. Another thing is a girl, if you want to get married, why can't you be at working first? At least, because this girl angekuwa at working, angekuwa na pesa zake, angekubali kufanyishwa wedding akifanana hii, shunyakairo. Angekubali kufanyishwa wedding akifanana hivi. Huh? Angefanywa kwa arusi akifanana mka wa kweru anafanana nini sasa? Na wazazi walimpeana. Another thing yenye inatu disappoint in Africa, it's our parents. Our parents in Africa, they do disappoint us a lot. As a mother, as a father, unapeana aje msichana wako olewe akiwa hivi. Kidogo kidogo wazazi wetu wanavunja vunja sijui nini. Hiyo ndio ilifanyika juzi tukifanya ujenzi wakifanya maandamano Kenya. Our parents walikuwa hapo kupewa kitu kidogo, wanasema sisi tunafanya, majenzi wanafanya ujinga wakifanya maandamano. Sahi mumeona mambo Kenya zimepitishwa. Have you seen venye sahi economy imeenda? Our parents sometimes do disappoint us. Ifu msichana wako amekuja kuolewa na mzungu, usione hiyo uzungu, hiyo uzungu hiyo kala wachana nao kabisa. Hii kala ya mtu nyeupe nyeupe wachana nao kabisa. Angalio mtu dani ya kuwache. If unapena msichana wako, zile pesa kidogo unapewa during the marriage day ama whatever, hizo pesa wachana nazo my friend. Wachana nazo. Because utachukua hizo pesa and your daughter is going to suffer. Kwa nini uchukue? Our parents sometimes in Africa, African parents sometimes do disappoint us a lot. Wana tu disappointing sisi watoto wao sana, which is not good. Peana mtoto wako mahali utaona wako well taken care of. Na mtoto wako utajua kama atakuwa well taken care of. Siku anachukuliwa. Unapeana aje mtoto akiwa hivyo. Hii picha nimeona ikisirculate and it's not funny. In fact, if I was in that wedding, I will call police immediately. If I was in that wedding, I will call police. Kujeni hapa kuna mtu anakidnapiwa kidesign. Kuna mtu anakidnapiwa na masaili deadly hapa. Utkenda uko utateso. Have you seen guys how people complain? Do you know? Have you seen how people complain? Mimi sijui kwa nini, but one thing about me, huwa si wish kuoleka na mzungu because I don't know, niko very exposed, so nimeona how they treat Africans, how they treat their wives. Kutoku unaona mtu anafanya content every time akiwa kitchen. Si hivyo ndo wanafanyanga. Wale wasichana wa Kenya wameolewa na wazungu. They always go live on TikTok wakiwa kitchen. Why? Because that's where they belong. You belong in the kitchen. That's how wazungu wana believing. Wamewa Mwafrika, so you are like slave to them. So you belong to the kitchen. Every time cooking for someone. Nywele zimefanana hivi utadhani wazungu wanapenda team natural. Hakuna kitu kama hiyo. Which one is team natural? If mtu anataka maid, wacha akuchukue kama maid, muangri sarali period.
wacheni kujipeana wa Afrika, wacheni kujipeana medical, wacheni kujipeana mkorona isiwe na hawa ma white people. Ni kwanza nimekarisika, nimekasirika vibaya sana. Wacha kujipeana ukoronaiziwe, ulikukua colonized for free in this life. Uwe unaenda ugenini ukidhani unaenda kusaidia familia yako, kumbe unaenda kutubika kama ka slave. Sasa mtu unaoleka ukifanana hivi shuali, akukukua na mtu karibu ange slap huyu msichana. Now this man is very, this guy is very rich, okay. Basi walijua sisi wa Afrika wasichana tunaolewa na watu tukitaka pesa, so washajua, wamechanuka. Mtu anakutumia vibaya, anakutumia hata akikufa unapata ameandikisha will kwa watu wao. Unabaki hapo, unarudisha bidi yako Kenya with nothing. Si ulikuwa ka slave na mwenye ulikuwa unashughulikia amekufa. You'll be deported back now with nothing. Ama unaishi huko kuhangaika. Venye naonanga kuna huyu dem Mjaluo ako Germany, anaitangwa nani? What is this? Anaitangwa nani? Kuna mwenye anashushanga mnomo na nyako sana kwa Germany. Mwembamba hivi. Alienda huko the same way akazaa na mzungu, sasa ni kachokora Germany. Yeye ufanya kuokota okota vitu. Hivyo ndo ana survive. Yeye ndo life wewe unajitakia wewe mwenyewe hapo unakibizana na wangu kwa dating site. Hamkeni. Hakuna wanaume wazuri kama hawa wanaume wetu. Our African men, they are the best. I'm telling you. Oleka hata Kenya. Oleka na mtu mwenye akikuletea hivi hivi, ukiona life haiendi mzuri utakimbia uende kwa mamako. Unaweza hata omba lift uende kwa mamako. Lakini umeenda huku Germany, USA. Ara ukuwa deported ni hard. Ukimagine mtu kutoka USA kuenda Kenya ticket 150k na 1100 na wewe si unakufia tu uko juu ya shida. Mimi nahurumianga wasichana but again siwahurumii sana, but I'm Ken by the way, si very serious. I'm Ken. Okay.